Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo kwenye treni sasa hivi, tumeshaanza safari, tunaelekea Mwaka na alhamdulillah, dakika 7 tu baada ya kuanza safari yetu tulifika sehemu ambayo tulitia nia, ambayo ni nguzo ya kwanza. Tumefundishwa katika nguzo 4 za Umrah. Kwa hiyo tunaenda kufanya ibada yetu. Tuko kwenye treni, mashallah, treni ya mwendo kasi, na tumetoka Madina kama nilivyosema. Tulikuwa tumekaa sehemu nzuri sana. Nitoe tena shukrani na pongezi kwa kampuni ya Ibn BATUTA, ambapo kila walichokiahidi, nakumbuka tukiwa Tanzania tuliahidi tutakaa sehemu ya karibu, na tumekaa sehemu ya karibu, na tunatarajia insha Allah tukifika Mwaka tutakuwa pia tuko karibu na haram ya Mwaka. Kwa hiyo mimi ni waase vijana katika nchi yetu, kina wanawake na vijana kwa ujumla. Nchi yetu ni nchi changa, na nikisema nchi changa sina maana Tanzania ni ndogo. Nchi yetu ni nchi changa. Tukiangalia sensa iliyofanyika mwaka 2022, zaidi ya 60% ya wananchi wa Tanzania ni vijana, kwa maana ni baina ya miaka 20 mpaka miaka 40-45. Manake wote hao tuko katika umri wa ujana. Kwa hiyo ni waase vijana wenzangu, wa Tanzania wenzangu, wanawake, tuweze kujitokeza sana kukimbilia hii ibada ya hija na umra, kwa sababu ni ibada ambayo tunaambiwa unaweza ukaifanya vizuri katika umri huo, ambao ina maana kwa sasa hivi tukisema Tanzania inatakiwa zaidi ya 60% ya Tanzania wawe kwenye hii safari. Yani kama tuna watu milioni 60, then tunatakiwa at least milioni 40 watu wawe kwenye hii safari. Maanake nini? Kwa sababu tuko katika umri wa ujana, na katika huu umri ni umri ambao unaweza kufanya hizi harakati. Yani kwa sababu nikikumbuka tukiwa Madina asubuhi, kuamka huwezi kuamka saa 11, inabidi uamke at least saa 9, saa 8 ili uwahi msikitini. Ni heka, ni mbio, ni mchaka. Kwa hiyo ukiwa katika ule umri wa ujana, ndio umri mzuri, unaweza ukaperform hizi ibada na ukawa very comfortable bila shida yoyote. Kwa hiyo mimi ni waase jamani, wenzetu, nchi za wenzetu wanakuja. Wallahi nimekuwa so excited. Juzi nimekaa pamoja na familia nzima ya watu wametoka Uingereza, familia nzima, kuanzia dada mtu ndo mkubwa kwenye familia, wako 9. Kwa hiyo amekuja huyo dada mtu ambaye ni mama mtu mzima, ndo dada wako na dada ndugu zake wengine 7 wa kike, na kaka zao 2 na mabinti zao. Kwa hiyo nikatafakari hivi sisi tunakwama wapi? Na manake pia bahati mbaya na sisi, ikitokea mtu anakuja ni yeye mwenyewe amezidi sana, ameenda na mkewe, au amezidi sana mtu. Juzi nilikuwa naongea na mtu last week, anasema huko nyumbani kwa Tanzania, mtu anasema mimi nakuja, nataka niwatangulize wazazi. Sio kitu kibaya, lakini ili tuweze kupeana hamasa zaidi, wazazi wako wote 2 njoo nao na wewe, beba na watoto wako. Ndio hicho kitu huko wanafanya. Unakuta watu wako kwenye umra, familia generations 5, babu mwingine anayefuata, baba, mama, watoto, all the generations. Kwa hiyo sisi kwetu inabidi tuko nyuma sana, tunapewa nafasi nyingi za kuja, bahati mbaya we don't show up. Kwa ni waase, ni muda sasa wa kufanya haya mambo. Imagine huku kote tunakopita, alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam akitokea Mwaka kwenda Madina. Sasa una connect vipi na dini yako kama haujaja kwenye this tour? But yet tunaenda kwenye tour nyingine, tunaenda huko Dubai, tunaenda wapi, na tunabeba familia. Kwa nini kwenye hii safari hatuendi? Tunaenda hata hizo tour za Serengeti, tunabeba familia, lakini hii. Kwa hiyo mimi ni waase tuweze kuja kwa wingi kwenye hii safari, na sio tu kuja mara moja. Umrah unaweza ukafanya as much as you can, and nikwambie tu unaweza ukatoa only 5 million kuja Umrah, ukajikuta una make every month extra 5 million kwa ajili ya Umrah. Masheikh wanatufundisha Umrah inaondoa ufakiri, inaondoa maskini. Kwa kama tunajiona tuko kuna nchi maskini, it is a high time now
kila Mtanzania akaja kufanya umra ili tuweze kuwa matajiri na kuifanya nchi yetu tajiri. Assalamu alaikum warahmatullahi. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.